Sikia marehemu Saidi Katole, baba yake Abirahino. Inasemekana kwamba kuna urafiki mkubwa sana ulikuwa kati yako na baba yake na Abirahino. Hii ni kweli? Sio kweli urafiki. Unajua pana urafiki na undugu. Babake Abirahino hakuwa rafiki kwangu. Alikuwa ndugu kwangu, mkubwa wangu, yani naweza nikamuita mkubwa wangu. Hakukuwa rafiki kwangu. Mkubwa wako kifamilia aidha? Kivyote, kifamilia ni mtu mwenyewe. Ndio alinipokea kwenye klabu ya Vitalo. Chanzo changu chote kwenye klabu ya Vitalo, security yangu yote, finance yangu yote, ilikuwa inatoka kwake. Na mimi nilipopata, sikumsahau, nilimjali. Sasa watu wanazania kama ni urafiki, si urafiki, ni ndugu. Na baada ya hapo, inasemekana kwamba wewe una mchango mkubwa sana ambao uliweza kuchangia kutokana na ili Abirahino pamoja hawa wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Ulaya waweze kuja kwenye timu ya taifa. Hii ni kweli? Ndio kazi yangu mimi, ninaoza wa timu. Abirahino ni mwanetu. Wachezaji wote wa timu ya taifa wanaocheza hivi leo, jina la Juma Mosi wanalijua. Wengi wao tumesaidizana, tunaheshimiana, siwezi kukosa kuwashtumu. Na yoyote ule mwenye alikuja kuniombaga ushauri wa kusema nitabadili nationality, nitafanya nini, nitachezea timu fulani, nilikuwa wa kwanza, mmoja wao, wa kuupinga huo ushauri. Kwa juu mimi, damu yangu ni damu yangu. Mimi ni Burundi forever. Haitatokeaga hata siku moja. Juu nikikumbuka mwaka wangu wa kwanza na kwenda kucheza Gabon, kocha wa timu ya taifa ya Kongo alikuwa ni Mutubila Santos. Aliwahi kunikuta kwenye uwanja wa mazoezi wa FC Saint Gabon, akanambia, tumekufuatilia sana na tunajua wewe kama unaweza kuwa na ngambo moja ya ukongomani, tunataka uje ucheze timu ya taifa ya Kongo. Nikamwambia, sikia nikuambie kitu kimoja, unapajua hapa panaitwa Mzinda? Akaniambia, sipajui, mimi siko Mrundi. Nikamwambia, wewe una ngambo moja ya Burundi. Juu kila mkongomani ana ngambo ya Burundi na kila Mburundi ana ngambo ya Kongo, ila mimi ni Mrundi na sitokufaga nimebadili kukosa kuwa Mrundi, na nitakufa Mrundi, na namwombaga Mwenyezi Mungu nifie Burundi. Nikikumbuka hapo nasema, ukisema Kongo nakumbuka, bado nilikuwa ningali mdogo. Inasemekana kwamba Nonda Shabani aliweza kuiletea timu ya taifa jezi, lakini zinaandikiwa nyuma Nonda. Baadaye ukawakataza, ukawaambia mimi nawaletea zangu, zikawa zinaandikiwa Burundi. Hii ni kweli? Lakini unajua wakati unauliza maswali unafaa uwe na uhakika wa swali unalouliza. Ndio maana nimeuliza, hii ni kweli? Unasema aliwahi kuletea timu ya taifa jezi inaandikiwa iko Nonda, afu mimi nikawakataza, maana una uhakika kama nimewakataza? Inasemekana wewe ulileta zako. Mimi siko president wa timu ya taifa, siko president wa federation wa kuweza kukataa hicho kitu. Na pana sheria fulani zinapaswa kujua zenye ziko katika michezo. Timu ya taifa haiwezi kuchezesha jezi lenye linaandikiwa kwa jina la mtu. Timu ya taifa inachezesha logo national, haichezeshi jezi la mtu. Wakati aliloleta hizo jezi, mimi sikuwepo. Unajua maneno mengi sana wanayatiaga kwa Juma Mosi. Juma Mosi alisema hivi, Juma Mosi ndio alikataa. Na wao wale wa president wenu wakikataa kitu, wanakataa kujitaja wao, wanasemaga ni Juma Mosi. Kila kitu ni Juma Mosi. Mimi nakubali, lakini sijawahi kuliona ile jezi. Mimi sio jezi aseme nimeleta. Mimi nishagaleta majezi na majezi, na yenye nimewaambia ninunue, nimenunua, na mpaka leo sijarudishiwa pesa. Naidai federation na minister milioni 37.
za vitu vyote, tiketi nilizokuwa nalipa, za vitu vyote nilivyokuwa naletea nchi. Sasa sioni jinsi mimi namkataza Mnonda kuleta, ni kawaida. Kila mchezaji yuko na haki. Leo Beraino sanazileta. Sasa hizo Beraino analeta, zinaandikiwa Beraino nyuma. Hayo ni maneno ya watu, unajua watu wakitaka kuzagaza habari, wanazizagaza kizi wanavyotaka, lakini wawe wanajua kwanza football ina sheria zake. Hakuna timu ya taifa inaweza ikavaa jezi linaandikiwa jina la mtu au jina la timu ni Burundi, ni Burundi. Na umemleta Berahino, umemleta Gaele Bigirimana, tutegemee wengine wachezaji ambao watakao wanacheza barani Ulaya wataweza kuja, wameletwa na wewe? Sijawaleta, ni Warundi. Kilino una mchango mkubwa sana kusudi waje. Ni kazi yangu ni kwenda kuwaelewesha. Na jina ninalo katika soka, wakina Gael wamekuwa katika soka huko, na muona Jumamosi anacheza. Nilifurahi sana siku moja nazungumza na Gael. Ananiambia anakumbuka machi mnacheza na Burkina Faso. Mutima anakufanyia security, ananikataza nisikujongelee, lakini ukanirushia kaptula kwa mbali. Ile kaptula imenifadhili, imenifanyaga mimi niwe mchezaji. Kweli tuko watoto wa mjini. Para wachezaji hapa wamecheza. Wana, kama gisi sisi tulikuwa na mifano yetu mbele ya wakina Malike. Na wao wakati wao sisi ndio tulikuwa mifano yao. Afa akiona ule mfano wake anakuja karibu yake kuja kumshutumu, bwana fanya hivi, njoo ucheze timu yako ya taifa, fanya hivi utaona. Lazima waje. Na ndio kitu kikubwa, na tungali tutafanya hiyo kazi, na naomba timu ya taifa tuwe kitu kimoja, sisi wenye tunaiweza hiyo kazi, tuweze kwenda mbali kabisa. Warundi wenye kujua kucheza wako wengi sana nje. Na Mungu ametujalia tumepata vibali vya Ulaya, tuko navyo, tunaweza tukaenda nafasi yoyote. Kwenye wako wakipata interview waniandikie, wanitafute, nije niwaone kwenye wako kwa kusema, nije niwaambie kiongozi wetu pana mchezaji aliyokuwa mzuri kwa fasi fulani. Na tayari tumekusha wana, tayari umeshaoka kwenye kamati ya timu ya taifa inamba Mugamba. Una cheo gani? Mimi nadhani hiyo sio ulizo la kuniuliza mimi Jumamosi. Ingaliki kwenye begi la timu ya taifa. Siku litatolewa kwenye begi mtafahamishwa. Lakini tungali katika matengenezo. Tungali tunashirikiana tuone tafikia wapi, na Mwenyezi Mungu naomba ajalie tuweze kufika kitu kilicho. Makosa ya Mtombola ni makosa yako, ni makosa ya wengine wote ambao mko katika staffu. Tuna timu ya taifa iliweza kupoteza mechi mbili za mwanzo. Mwezi wa tatu mtakuwa mkiipokea hapa Mauritania. Warundi nawaambia nini, wategemee nini? Kitu naomba Warundi wazidi kukaza moyo. Kwa huu wakati tuko katika hali ngumu sana yenye hatujawahi kupitia huko katika mpira wetu. Lakini wanakuambiaga matunda yako mbele. Ni kama gisi nilivyokueleza, mpira wetu hivi umeshuka sana. Kiwango ni kidogo sana. Nikizani rais wa federation aliweza kuwaeleza, rais wa nchi aliweza kuwaeleza vile vile. Akawaambia tamu mlete Mourinho kwa siku ya leo. Hatuwezi kufaulu, na ni kweli. Tumecheza hapa na timu ya Morocco. Watu wamesema tumeleta wachezaji kutoka nje, Warundi wenye hatuwajui na tukawachezesha nini, labda pana wachezaji wenye wako hapo wa kiwango kikubwa kushinda wale. Tukasema acha tuwasikilize kwanza. Tukasema twende Sekafa, tuache wale wote tuchukue wa hapa. Na kizani matokeo mliyaona na mliasikia. Sasa nawaomba ndugu zetu, maoni yenu ni lazima. Kwenda mpirani kutukanana, kufanya nini? Sisi wote ni ndugu zenu, na sisi wote tunahitaji wewe ushinde kama jinsi mnavyohitaji. Mimi nilipoingia katika timu ya kwenye staff ya timu ya taifa, baada ya wiki moja tu nilimuita kocha Mtombola. Kaambia Mtombola, nisamehe, nihurumie, mimi ni Muislamu, nimekosea, sime mkubwa wangu nimekosea nini? Bana wewe tunapendana sana tangu tungali tunacheza, tuko na challenge kubwa sana pamoja nini. Nikasema na mimi nilikuwa katika watu waliokuwa wanakutukana nje. Nilikuwa katika watu waliokuwa wanasema ni makosa yako.
lakini undani nilikuwa siujui wachezaji gani unafanyisha mazoezi. Kwangu mimi nimemtukuza, nimesema ule ni kocha mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini kwa hivi sasa wachezaji wetu nao, na waomba mashabiki wazidi kuja uwanjani, wasikate kimoyo. Na hizi timu zinazotufunga Masomalia zilifungwa miaka 30, lakini leo zinakuwa zinatufunga. Mpira bila pesa haufiki fasi. Mpira wa leo ni pesa. Kama hakuna pesa, hakuna fasi tutafika popote pale. Naomba pesa ya mpira iende kwenye mpira. Pesa ya mpira ipewe wachezaji. Wachezaji wetu leo miaka 17, 18 wote wanakwenda Rwanda. Unazenia Rwanda wanapenda kwenda kupacheza au Tanzania au ni juu hapa hawapati chenye wanapata kolo. Sasa naomba viongozi wetu wanayojijua kama hawana uwezo kuwapa wachezaji, watafute watu waliokuwa na uwezo kuwapa wachezaji uwezo. Tunaona mechi ya Morocco, tulimuona Juma Mose analia. Na kipi kilichopelekea analia? Fungwa aidha, kuna mambo ambayo alikuwa anafikiria, unaona kwamba haya mambo yakipatikana tu, aidha yangepatikana tungeweza kufunga. Kulia kwangu kwanza sio kingine. Kulia kwangu ni mapenzi makubwa ya nchi. Katika yale mapenzi nikiona jinsi hali iliyokuwa mbele yangu, naona hata mimi Juma Mose ningeu uwanjani na kwenda chenda kubadili. Nguvu ya mwisho inabaki nini? Mwanadamu kishindwa, nguvu yako ya mwisho ni machozi. Ndio maana nimelia. Na kama neno la mwisho nawaambia nini mashabiki wako wa zamani, mashabiki wa timu ya taifa Inamba Murugamba, marafiki zako wote ambao umeweza kucheza nao, waliokutangulia wote, nawaambia nini? Mimi nawaambia kama na masikitiko makubwa sana. Kwanza kitu cha kwanza nawapongeza kwa moyo wao unaoumia mpaka wamoja wanasema sisi hatutaendaga tena mpira. Hiyo uliachiaga mpira, sisi hatujagi tena mpirani. Ile kitu kinaniuma sana. Juu wanaocheza hivi ni watoto wetu. Na sisi ndio tunapashwa, na baada ya mafanikio pana wakati mafanikio yanazorota. Sio maana yake maisha yamesimama. Wao wanayafanya kama maisha yamesimama ya mpira, yani hapa Burundi hapata kuaga mpira wala hapata kuaga nini, ah viongozi au sijui makocha au sijui nini wachezaji. Lakini itafikia wakati tena timu irudi kuwa timu. Lakini bila msaada wao, hao vijana hawatafika kwenye wanafika. Hawatafika kwenye watafika. Inabidi tuwe mbele yao, na wale wazee washabiki waliokuwa wanatushabikia sisi wakati tulikuwa tunacheza. Labda sisi tulikuwa kwenye kondisyon nzuri. Labda sisi tulikuwa tuko na viongozi wenye wanapenda kutusaidia. Mimi Juma Mose nilikuwa napokea 5000 kila mwisho wa mwezi kwenye timu ya Vital. Lakini ukitizama wachezaji wa leo, sielewi wanashindwa kucheza mpira vipi, na unakutana mwana anapokea ndogo laki. Anaanzia kulaki. Na wao inshallah wanaweza kufika kwa kitu kizuri. Ego ngira mwa vyumvise ivyo legend Juma Mose yashowe kuyagira Indundi TV ni vyinshi yavuze yuko yaciye mu buzima bugoye aho yashowe kugurisha ni karanga yavuze kuvyerekeye umukinyi wa Nigeria yatwaye umwana wiwe w'umwigeme uyo mukinyi akaba asanzwe akina mu gihugu cy'Ubugiriki. Urumva yuko ari ibintu bikomeye cyane. Reka ndabashimiye, ndabifurije, ndabifuriza umunsi mwiza, ndababwira ati bye bye.